Hello, I'm Mr. Ibrahim Makoga from Educare. I'm teaching physics from one. We are proceeding with our topic, which we have started, that is introduction to laboratory practice. Today, we are going to finish the last subtopic, that is scientific investigation, after completing the first subtopic, that is laboratory rules and safety measures. Let's see what is scientific investigation. Scientific investigation or scientific procedure. This is a set of techniques used by scientists to investigate a problem or answer question. Scientific procedure ni njia au step ambazo tekniki ambazo zinatumika na wanasayansi kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kisayansi au kujibu maswali mbalimbali kuhusiana na mambo mbalimbali. Hii inaitwa nini? Scientific procedure au scientific method. There are steps to follow when conducting scientific procedures or steps of scientific method. The following are the steps when carrying out a scientific investigation. There are almost 7 steps on carrying out the scientific investigation. First is problem identification. Kwanza unafanya, unatatua, unaangalia tatizo ni lipi. Upate kujua tatizo ni lipi, ndipo uendelee na process ya pili. Second procedure is formulation of testable hypothesis. Hypothesis ni kama unabashiri nini kilotokea kwa hilo swali. Sasa unajipa majibu ambayo unasema kwamba katika hili swali unalojiuliza ukasema kwamba yamkini kitakuwa kitu fulani, yamkini tatizo litakuwa kitu fulani. Hii ndio nini hypothesis. Third one is performing an experiment. Baada ya ku analyze hypothesis yako, ukisha form hypothesis, unakuja kuperform sasa experiment yako kutokana na kile kuprove hiyo hypothesis yako ni ya kweli au sio ya kweli. Another is data collection. Kwa kwenye kuperform experiment pale, una kusanya data mbalimbali ambazo zitakuwa unazipata wakati unafanya experiment. Another is data interpretation. Ukisha collect data mbalimbali, zile data sasa itabidi uzikusanye upate maana zinamaanisha nini, uinterpret zile, utoe tafsiri sasa ya zile data ambazo zimepata. Je, katika kile ambacho ulikuwa unakifanya data umezipata hizi hapo, inamaanisha nini kutoka katika hizo data. Another is data presentation. Ukisha interpret data, hasa unakuja kupresent zile data ambazo umezipata, kwamba unakuja katika hili hapa kwa mimi nimepata, nimejua hivi hivi, nimegundua hiki hiki, na iko una present zile data. The last is drawing conclusion. So baada ya kupresent data uta draw conclusion. Conclusion yako sasa utakuwa sawa kama hypothesis imekuwa true, kwa maana yake hapo sasa utatumia zile data zako kusema kumbe tatizo lilikuwa ni hili hapa. Kama sio true, maana yake hapo lazima udo conclusion kwamba this sio kweli, kwa unabidi utafute nini hypothesis nyingine. That is problem identification. This is the first step in the scientific method. It is when a person makes a puzzling observation. Kwa hii ndio step ya mwanzo kabisa ambapo mwana science anaanza kufanya nini observation ya mwanzo. Kwanza anaanza kuangalia sasa, je, hapa katika eneo hili hapa changamoto ni ipi, au katika hiki kinachotaka kufanya tatizo ni lipi. Sasa anza kuangalia nini tatizo. Baada ya pale sasa ajue tatizo ni lipi, ndipo anza kuendelea na process ya pili, step ya pili ambayo ni formulation of testable hypothesis. This formulation of testable hypothesis, what is the hypothesis? Hypothesis says that hypothesis is the suggestion of the answer to the question asked, or it this predicts the outcome and it can be true or false. Hypothesis
hii ni yani kama inakupa mwelekeo tu wa kujibu wa kutatua nini tatizo, kwamba unakuwa una kitu ambacho unajibu ambalo sio hakika, yani una suggest tu kwenye jibu kwamba tatizo hili hapo yamkini sosi yake itakuwa ni kitu fulani. Kwa sasa unataka katika vile pengine hypothesis nyingi ambazo unazo utaweki na moja hapo pale utaenda nayo ile, kwa sababu kama tatizo pengine hawa watu wanaugua matumbo, unasema kama tatizo hawa watu yamkini wanatumia maji machafu. Kwa kama wanatumia maji machafu, kwa ndio hapo uanze kufanya experiment, labda ya kwanza kuchemsha maji kufanyaje hivyo, baadaye ndio uje uone je ni kweli kama watu hao wanaugua kwa sababu ya hicho kitu. That is hypothesis. The third step is performing an experiment. An experiment is a test under controlled conditions. The aim of the experiment is to determine if the hypothesis is true or false. A experiment sasa ndo lile jaribio lenyewe unaanza kulifanya katika problem yako ambayo umeiona na hypothesis ambayo umeifanya. Lakini kuna controlled condition, kwamba kuna condition fulani ambazo unazicontrol wewe pale. Sasa kama kwa mfano unafanya experiment pengine ambayo unakuwa una vary pengine condition kama temperature, pressure, au kwa mfano length. Ukiwa unafanya experiment ya pendulum kwa mfano, kuna length, time, kwa una vary condition tofauti tofauti. The aim of the experiment is determine if hypothesis is true or false. Kwa experiment unaifanya ku prove sasa hypothesis yako ni true au ni false. Under experiment, in the experiment there are variables used to test hypothesis. Variables are those conditions in an experiment that can change or be changed so as to obtain a set of values. Kwa variables ni vitu ambavyo vinabadilika badilika wakati wa kufanya jaribio. Aidha vinaweza vikawa vinabadilishwa au wenyewe tu vinabadilika. Kwa mfano temperature that change, ina change yenyewe tu. Lakini vitu kama kwa mfano length manake kwa mfano ya waya au length of string pengine, hizo zote zinakuwa changed. Kwa hizo una control mwenyewe. Lakini kwa mfano temperature, pressure, unakuta kwamba huwa zina fluctuate according to weather. Na hizi variables zimeganyika katika nani tatu. Kuna dependent variables, independent variables, and controlled variables. What is dependent variables? Dependent variables is the variable which changes if the experiment condition changes, for example time. As dependent variable kwamba yenyewe ina depend na experiment. Kwa experiment ikichange na yenyewe ina change. So kwa mfano oscillation of simple pendulum. Kwenye oscillation of simple pendulum time ni moja wapo ya nini? Ya dependent variables. Kwa sababu yenyewe ina depend na experiment yako inafanya vipi. Kwa increase number of oscillation na time na yenyewe fanyaje? Ita increase vile vile. Kwa unapo change pengine length ya nini na yenyewe na change. Kwa hiyo inategemeana na nini? Na experiment. Experiment inapo change na time yenyewe inafanyaje? Ina change. Kwa ukisema 20 oscillation na 30 oscillation, time na yenyewe itadepend hivyo, kwenye 20 na 30 itakuwa different. Haitakuwa the same. But there is independent variable. Independent variable is a variable which does not change even when the experiment conditions is changed. For example, length of the pendulum bob. Kwa independent variable ni variable ambazo zenyewe hazibadiliki kama kutokana na experiment inavyo badilika. Kwa mfano vile vikitumia nini, mfano wa simple pendulum. Pale kuna simple pendulum kwamba unafunga waya yako pale wa length fulani, kwa mfano length C, umefunga bob yako pale, hapo anakuambia perform under 20 oscillation record time. Kwa utaperform under 20 oscillation utarecord time. Atasema tena perform record time of by ukitumia pengine 30 oscillations. Kwa length unakuta imbakia vile vile, lakini ile pale una change si number of oscillation, time inaenda kuchange,
experiment inakuwa ina change, lakini lengths inabakia the same. As see, hii ni ndo pendulum bob. Hii ndo lengths ya pendulum. Kwa lengths ya pendulum huwa inabakia constant kwenye experiment, kwamba hii hapa hai change, haitegemea na experiment. Kwa experiment inaweza kai ina change, lakini yenyewe inabakia nini? Constant. The last variable is controlled variable. Controlled variable, this is the variable that is kept constant during experiment. For example, the number of oscillation. Kwa hiki hapa controlled variable, ni ile variable ambayo inakuwa kept constant during experiment. Kwa mfano, number of oscillation. Number of oscillations zinakuwa kept constant katika experiment. Yeah, so this is a controlled variable. Kwa variable yote ile ambayo katika experiment zima yenye inakuwa constant, hiyo inaitwa nini? Controlled variable. And then the first procedure is data collection and analysis. This involves recording what is observed during experiment. The data observed are tabulated or are put in table. Kwa data inayofuata ni kwamba data, una collect data. Zile data unazo collect, uta plot table yako, utakuwa una zi unaziput. Example ya table ni kama hii hapa, kwa mfano kwenye performing experiment ya pendulum. So kama number of observation, utaangalia number of observation, kwa mfano mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, lengths ulitumia ngapi, time ya oscillation ngapi, hapo utaandika period yake pale, hivyo una record. Kwa mfano utarecord lengths, utarecord time, utarecord na period, au utarecord time na length, utakuja calculate hizo zingine zote. Hii inakuwa nini? Ni kwenye data collection analysis. Sasa tutakuja ku hizo data hizo zipata hapo, na kuja kuanalyze, kufanya mathematical interpretations nini, mpaka upate data hizo kamilika vizuri. Another is data presentation and interpretation. This involves the use of charts, graphs and mathematical formula. Sasa baada ya kutablate data zako hapo, umepata data zako hapa, unaweza ku plot graph. Unaweza kukambia kwamba plot graph of T against T, pengine L against T, or T against T, L against period, hivyo. Kwa hiyo ukisha hapo unapo plot au una give chart, hapo ndo una present data zako. Mtu akiangalia chart yako au graph, anaelewa kwamba hapa experiment yako ilikuwa inaenda hivi, data zake zilikuwa inaenda kwa namna gani. The sixth procedure is drawing conclusion. A conclusion is summary of the results of the experiment. It includes a statement that either proves or disapproves the hypothesis. Kwa conclusion hapa ndo pale mwisho na make clear ya vile vyote ambavyo umevifanya tangu kuanzia problem identification mpaka ukafikia mwisho kabisa pale, ndo unakuja ku make conclusion. After conclusion, you are going to report result. Number 7. This is number 7, reporting result. Scientists communicate their results to their to others in final scientific report. A good report should have the following structure. Kwa baada ya pale umepata majibu yako pale, inabidi je ureport result. Majibu yako umepata nini? Una present kwa scientists wengine. Aidha unaweza ukalite ukaandika juno, hivyo ukalite ukaandika juno ambayo inaweza ka lead by other scientist, wakajua nini ambacho umekipata na nini pengine kinaweza ka improved, au kitu gani ambacho watakiona nzuri zaidi. Kwa report lazima ina vitu ifuatavyo. Aim of experiment ilikuwa ni ip. Aim ni brief sentence describing the purpose of the experiment. Kwa hapo naonesha nini purpose of experiment, lengo la experiment yako ilikuwa ni nini? Hapo ndo kwenye aim. Pia lazima show apparatus, a list of apparatus equipment used. Vifaa vipi ulivitumia wakati unafanya experiment. Also the method, list of steps followed to carry out the experiment. Kwa umewapa lengo, ukaonesha vifaa, method ipi ulitumia kuifanya hiyo experiment. Njia zipi ambazo ulizifuata kufanya hiyo experiment. Pia
lizard, table, gloves and observation. Pia lazima uoneshe majibu ambayo uliyapata sasa baada ya kufanya experiment yako. Pia utakuja kwenye discussion, what lizard mean. Discussion hapo utakuja kwenye saa majibu uliyapata haya yanamaanisha nini katika kile kitu ambacho ulikuwa unakitafuta kwenye unakifanya kwenye experiment. Majibu yako uliyapata yanamaanisha nini sasa? Baada hapo una make conclusion. Kwa hiyo una make a brief sentence concluding whether or not the aim is achieved. Kwa hapo kwenye conclusion unakuja kusema, je, umeachieve nani yako? Ile aim yako ambayo ulikuwa unaitaka au haujaachieve na sababu gani ambazo pengine zimefanya ukashindwa ku achieve. So by things that this is the summary of all scientific procedures. The first is problem identification, second is formulation of hypothesis, third one experimentation and observation, fourth data collection and the analysis, fifth data presentation and interpretation, drawing conclusion and the reporting results. So in reporting lizard, if the hypothesis is not true, so you have to go, you think again, and find another hypothesis. Kwamba hypothesis yako ukiona imegoma, utarudi tena kwenye formulation of suggest. Je, unahisi na chanzo kingine cha hiyo tatizo ni nini? Utakuja kufanyaje? Kufanya tena mpaka upate jibu. So this will be the this is the significance or the importance of scientific procedure. What are the significance of scientific procedure? First, it helps us to solve scientific problems. Kwa hiyo inasaidia kutatua matatizo mbalimbali ya kisayansi. Also, it helps us to gain new knowledge. Inasaidia sisi kupata maarifa mapya. Kwa sababu unafanya uchunguzi mbalimbali, utapata vitu vingine ambavyo ulikuwa vijui kwamba kumbe ipo hivi, ipo hivi. Yes. Also it helps to us to conduct project work. Kwa hiyo inasaidia kufanya project work mbalimbali. Ya kuta kusema wanafanya project kwa mfano kutengeneza majiko, sio ya umeme mengine, wengine wanatengeneza sensor kwamba pengine ukitembea alarm inapiga au ile mwizi akija pengine karibu na nyumba alarm inapiga. Hizo zote ni project za watu ambao wanaifanya kutokana nini? Scientific procedures. Also it helps us to carry out field study. Pia inasaidia katika ujifunzaji kwenye kufanya field mbalimbali. Watu wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenda kujifunza. This is about scientific procedures. Also it helps us to solve problems or answer scientific questions. Kwa hiyo hapo inasaidia sasa kutatua matatizo mbalimbali ya kisayansi na kujibu maswali ambayo wasayansi wanafanyaje? Wanajiuliza maswali why. So those whys are answered through scientific procedures. So this will mark the end of our session. Before leaving,